Sasa unakuta sura nyingine na ina wao wao watasuka ina ina haya karibu ngapi si? Hebu fikaribu 1,000 na sababu ndio kuja kukwama sasa kuja kugawana hiyo matasalu nako. Hapo ndio utatafutana. Mara 1,000 mara kapi ifikiria hapa matasalu. Shehe wangu. Zimu jama na zimu 300, yule bana 300, wewe bana 300. Mimi hapo sasa ndio kuja kuchelewa. Mara 300 hapo matasalu na sio kazi ndogo.